Hi guys, it's your girl Miriam Komu. Please subscribe to my YouTube channel. Yeah, so leo niko na my friend here Kevo. Sindio yeye ni Kevo. Kwambie subscribe kule kwa YouTube. The Barracks family. Yes. As you guys know, Shining Star is my guy. Yeah, he's my boyfriend. So tuko kwa nyumba, ametoka, amesema anafika hapa nje anakuja. So nataka atupate kwa bed na Barrack tuone his reaction, how he's going to react. Yeah, stay tuned. Yeah, let's set the camera, guys. Let's set the camera. To set what? Sato ye kapi. Numa. Tunezeye kapale kwa mabag. Kwa mabags. Yeah. Yeah. Ata. Mkono, nafande kwa mkono hili. Bill, hi. Hi, kwa nini mnafanya nini kwa kitanda? Mnafanya nini kwa? Bill, mnafanya nini kwa kitanda, bro? Haina ile. Haina ile nini na mko na demu yangu kwa kitanda bana? Hii ni nini? Tulikuwa tunawatch, tukalala. Mnawatch nini na mko uchi? Mnawatch nini na mko uchi bana? Sasa bro, kama kuna joto. Bro, hii ni mambo gani? Mnafanya nini kwa bedroom yangu? Sinajua ni manzi yako na hii bishti yangu, bro. Mimi na kwa nini tunikia kwa best yangu nafaa tunafaa ku share tunafaa kukula ebuka na kufunga mlango. Sasa siacha kuambie. Siacha kuambie. Hapana. Uniambie nini? Acha kuambie. Acha kuambie. Unamshikia unamshikia bro. Acha kushow. Unamshika unamshika. Kwani kunishika ni vibaya? Na wewe unamtetea afya yake. Angalia angalia nini nini. Nini nini chuani. Bro, si amevaa ndio amevaa bro. Si ndio amevaa. Wewe uko uchi pia. Ndio amevaa mapaja yote kwa nje. Sasa alikuwa na sweat kutoa shati na inakuwa bro hapana bro kwanza bro ngoja kwanza mimi nakaa huku hivi ni hakuna kitu tumefanya hapa ngoja nitoke na hapa ngoja nitoke mnapata kwa bedroom unavaa nini hebu kwanza kaa hivyo nyinyi hata nifaka hakuna kitu tumefanya maana hakuna kitu simu yangu kwa wapi au na simu nini nini unafanya hata simu yake hii yake simu yako iko wapi simu yako iko wapi mnafanya bro hii kitu tunaweza ongea we can talk man tunaongea nini we can talk hakuna kitu nimefanya bro hakuna kitu nimefanya na short kwa unakuja na short niko na short niko na una kuna manzi yangu sasa hii ni short bro nikuulize hapa ndio tumefikisha haiwezi toshea hapa ni kwa short hapa ndio tumefikisha uko uchi sasa kama uko uchi hii ni nini chwali ni nini mlikuwa mnafanya angalia mpaka umeona una overreact mpaka una mbao una moyo demu yangu bro na moyo demu lakini mrembo bro hata kama nimebozi ni mrembo kama ni mrembo kama ni mrembo sio ndio mbao uko hiyo na mbao ya demu yangu bro una overreact mzee baby nini una hakuna kitu tumefanya hakuna kitu tumefanya bro na una acha kumshika mimi na kwa nakueleza kidogo nakueleza tunaongea na wewe tunaongea tuna wewe mimi na kwa simu mimi sasa hapa ni kwa kwa tunaongea na kwa simu bana relax mzee amka uone simu nini mimi ni kwangu nipo ndili kwangu nipoka toka ukaenda hata kama kuna batu umepata haja anza kunipea kwa hivyo mlikuwa mnataka kupeana sharing bro hebu amka bana kama kazi nimeshinda utafanyiwa yaani niambia mimi usimchape mimi nimeshinda na kazi nimeshinda na kazi hata wewe wewe jaribu usimchape tena bro unamtetea kazi kwa sababu mwanamke bro basi hata avae nguo anamtetea hati kwa sababu kwa sababu kaika mbele yako lakini hata nikae na wacha mwanamke mbele yangu bro angalia sasa unaweza sasa una defend unaacha bro sasa jaribu hivyo bro sasa una defend bro hapa ni kwako unaleta demu yangu sasa kwanza avae nguo wewe na wewe avae hata weka hapo sasa
sasa. Angalia venye unakaa, angalia venye unakaa. Hii ni nini? Bro. Hii ni nini? Acha na mimi. Sasa bro, usiniangalie mbaya, nishavaa nguo. Amevaa nguo. Mbona unaonyesha mtu mwingine nini nini? Hakuna kitu anaona, si ni kinyasa. Ndio amevaa bro. Hadi kifanya hivi hakuna chochote au utaona. Bro, kama umeshindwa bro, utafundishwa. Na bro kama unaongea mbaya. Acha wewe. Unataka sasa utaenda. Ngoja. Oh, unamtetea after nimepata mkichi. Acha aseme mwenyewe anataka nani. Au weke fanye let's get the long time. Unajua hata afadhali mngepelekana huko kwa maloji huko nje. Mimi nimemleta kwa sababu sio nilitaka kujua matakataka. Ikita nani alinunua? Si mimi nilinunua. Unani haras bro. Unani haras bro. Wewe ni rent yake aka unalipa. Unani haras kama unalipa rent hiyo nyumba nani bedumia nani? Bro. Ikita nani alinunua? Kama ni mpaka rent kwanza leo utakuwa unalipa hiyo rent. Wewe ni mtu aina gani? Utakuwa unalipa hiyo rent bro. Huu ni mtu aina gani? Nadhani mtu ni bro. Staki vita. Staki vita. Staki vita bro. Staki vita bro. Shike. Unacheka nini? Unaona nishangaza. Suka hapa basi. Kachi. Kachi. Kama ambaye kitu bro. Kachi. Relax kwanza. Kachi. Relax bro. Uniacha. Bro. Nitakubeba kwako bro. Haya. Nitapiga nyi wote. Nitapiga nyi wote. Bro. Nitapiga. Tutakubeba kwako bro. Hai. Fanya hivi. Yaani unataka kunipiga ya nyumbani. Ya sorry, angalia pale. Sorry nini? Angalia pale. Yeah, sorry nini? Bro, we got it. We got it. Ah, mimi this pen is ujinga. Relax kwanza bro. Umepatikana. Hizi ni giga gani hizi? Bro guys, mko anayekuona kwa nani? Hizi ni fashion. Sasa kama nakupenda hata kama ni prank unaonyeshana hii mapaja yote kwa nje. Hii mapaja yote yeye na hii bro atanipa nani mpenda gani? Ilikuwa lazima chachishe ndio. Lazima ningevaa kitu na kama tukomee. Ah, zima hiyo kitu bana. Ngoja kwanza bro. Admit. Zimeyoki. Admit umepatikana kwanza. Oh yeah. Just admit. But we are so sorry. Kama ni prank mbona mnaniharibia siku hii? Unajua imebidi nitoe tissue ndio. Ah. At least ionekane. Ah, mimi usinishike. But we are sorry for that, man. But guys, we got Mr. Shining Star. Ah. Mimi hata nimeenda. Hii ni mambo yangu. Ilikuwa nimedominate guys. Endo vaa nguo. Sawa naenda. Acha niwachie at least your bedroom. Mimi nashindwa uli jamaa na gani. Wao wakuja kutembea ai. Ah. Guys, imebidi nibebe short nikiona wakina Shining Star. Mkiona niko na short. Ah. Yeah, na nikakuwa na kifua dufu ndio at least. Niko na chat. Sasa mimi nashindwa uli bestem gani nina invite kwa nyumba. Hata kuniambia sharing is caring. Hata ni sharing is caring. Alafu ananishika wote nadhani ni kama anataka kunipiga. Niona bibi yangu anaungana na best yangu kunipiga. Yeah. Eh? Na mimi ndio nimepata kitu. Yeah, so guys, Aje buto hiyo kamera. Hebu endo vibe. Guess nimempata. Hello vibe. Guys angalia wenye mrembo alikuwa ameva. Mnafikiri ingeenda ama ingeenda? Sasa mnaonyeshwa hii nini mnaonyeshwa? Usionyeshe. Ah, for the elite manze. Just for the elite. Guys subscribe to their channel, subscribe to Shining Stars channel. Subscribe to Mer Ankomu's channel. And Barracks family channel. Yes. We got him acha hizo kwa admit. Bado nimekasirika. Mzee sema jambo. Bado nimekasirika. Ai, hata kama kwa bed. So guys, that was it. Yeah, I bye. I love you is coming. Nakujua kana kupenda.